tunaomba utulivu. Tumewahi sikia marumbano mengi sana na tumetoseka na hayo. Tumewekwa aibu kubwa sana tukiwa wa jamii ya Wameru ambayo tunajivunia kuwa na serikali tatu, serikali ya national, serikali ya county na serikali yetu ya Njuri ncheke. Hii aibu, we are not going to tolerate. Hakuna ambaye ni mkubwa kushinda welfare ya Wameru. Wote tumewaomba wakiongozwa na governor wetu Excellency Kawira Mwangasa warete uwiano kati ya jamii ya Wameru. Warete uwiano kati ya viongozi vitengo sote. Na tumewapatia siku 14 wakikosa kuturisha na kumaliza na kuleta uwiano, sisi Njuri ncheke tuko na jawabu tutapeana. Kwa hivyo tunamwangalia, hatutaki kusikia kuna yoyote anatusi mwingine. Tunataka waketi pamoja, watendee wananchi wa Meru, watushi wa Meru kasi vile tuliwachagua. Na Mungu awabariki.